Zaidi ya wananchi 3,000 wamenufaika na mpango utoaji wa huduma ya afya kupitia kliniki inayotembea mkoani Pwani inayofanya vipimo na matibabu ya papo kwa papo na rufaa kwa wanaohitaji kwenda rufaa. Kutoka Kibiti mkoani Pwani, Futuna Suleiman ana ripoti. Akizindua mpango huo wa kliniki ya kutembea vijijini kata ya Bungu Kibiti, mkuu wa wilaya Kibiti mkoani Pwani Kanali Ahmed Abasi amesema, tunachokifanya leo kwa huduma hii ni kuongeza wigo. Leo mtapatiwa huduma za magonjwa haya ambayo yanaweza kutibika kupitia vituo hivyo. Umoja wa taasisi za kidini na masuala ya kijamii Khidmatul Umma chini ya mwenyekiti wake Arif Surya akimshukuru Mufti Mkuu wa Tanzania Abu Bakr Zubair bin Ali kuweka msukumo wa kupeleka huduma hizo vijijini amesema, niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubair bin Ali bin Bwana ambaye ametuhimiza sisi kuweza kufanya kazi hii. Alhamdulillah, leo tuko katika wilaya ya Kibiti, lakini huko nyuma tumefanya kazi Mkuranga, tumefanya kazi Kisarawe, tumefanya kazi Rufiji. Jumla ya wagonjwa ambao tumashughulikia mpaka sasa hivi ni 3,000 ambao walikuwa na maradhi madogo madogo waliokuja kwa ajili ya kujali matatizo ya wengine, wakaona watufikie ili waje wafanye huduma yao hii, tena kwa ajili ya kujitolea wanaisaidia jamii ya Tanzania kama walivyosema wamepita katika wilaya mbalimbali. Baadhi ya wananchi kata ya Bungu Kibiti waliojitokeza kupatiwa huduma za afya mbalimbali wakitokea maeneo ya vijijini na watu wa huduma wamesema, kwa mwitikio ni mkubwa, tunafurahi tumekuja kwa sababu tunaona kuna uhitaji mkubwa hasa maeneo ya vijijini. Mfano huyu hapa shemeji yangu anaumwa, tulikuwa tunashindwa matibabu, lakini leo nashukuru alhamdulillah la bilalamina, mpaka sasa hivi naongea naye napata ujasiri wa kusema kama shemeji yangu atapona. Kwa hiyo nashukuru wengine waliokuepo mbali waje wapate huduma. Na asante Fortuna Suleiman kwa taarifa hiyo nzuri, mtazamaji wetu wa